ni Nandi ndio chaguo langu, ndio chaguo langu la moyo wangu, na ndiye nitakayemwoa. Doris, hayo ndio maamuzi yangu, sawa? Hayo ndio maamuzi yangu sahihi niliyoamua. Na nakwambia kabisa kwangu, kuhusu swala la mtoto, nitamlea mtoto, nitampa majukumu yote kama baba. Sijui umenielewa. Nenda katibiwe, kuna dawa nyingi, kuna panado, kuna splini, kuna chloroquine, kuna nini. Hasa kwa nafikiri ingekuwa kuna tiba mara moja tu hizo dawa zote zingekuwepo. Kwende bwana mzee, please. Kila ugonjwa na tiba yake. Jitahidi. Nenda, nenda, nenda. Tuete majanga mwingine hapa. Nenda. Kwa mtu anagonga mlango tunatikisika hivi. Jaki kugonga utosini utanakuwa. Yaani kilichobaki kwa Dave ni kutobola tu na yale macho kabisa, asione anaingia nani na wala anaitoka nani. Eti Dave katembei akatobola macho afanyaje? Unamwombea mabaya katika maisha yako, basi imekula kwako. Kwa taarifa, Dave utamwona vile vile na tauzima wake. Mjinga wewe. Unaacha kukana ndoa yako kwa kazi kumshughulikia mwanangu tu. Mpumbavu mkubwa wewe. Muone kwanza na ungesimama hapa. Mbona umeondoka haraka haraka? Ungeona ningechokufanya ningekushughulikia mpaka ungesahau kwako wewe. Nande. Usinitukane. Sija kutusi. Wewe, wasi una roga wewe. Kwa hiyo imekuwaje? Nguvu zimeisha au laba maajabu hamna tena au laba ni nini yani? Msemaje wewe? Unaniambiaje wewe? Kama ulivyonisikia, kwanza mtoto mwenye sio wangu, pili kitoto chenye hata kina heshima. Wewe chunga mdomo wako. Ubaya wenu ni kukataa kuambiwa ukweli. Angekuwa mtoto mzuri wewe sende angemkuta ndani alikomwacha. Aya sasa ameenda wapi? Hivi wewe dada ni mshenzi kiasi hiki? Unajua kwamba wewe ni mtoto, ila tambua michezo yenu, naelewa. Sitaki hata kujua unaelewa nini. Lakini kila laheri kwenye kumtafuta kwako. Jua wendo wangu, mba, uwe ndio magabu.